Tumoja yenye napendea hii nyumba yako. Ni eti mtu haezi kosa kitu ya kukula. Wezi baby. Kwanza ile ugali ya last time. Hiyo ugali ilikuwa imeweza. Ni venye tu ilikuwa ya juzi. Lakini ilikuwa imeweza sana. Uko sure je ilikuwa ya juzi? Maandamu ugali iko na coat. Inakaa ni kama imevaa coat ngumu. Yenye niliavu kutoa na kisu na hata haikutoka vizuri. Sasa ilikuwa inakaa ni kama imegonga wiki moja lakini ni sawa. Leo kuna nini maandamu? Pika chipo na noodles. Noodles na chipo? Mwanaume mweru madam shwari unanipikia nundus na chipo. Ya ina try tu kuwa romantic ni kukuli. Yo, hiyo nae ime backfire. Uwezi kula nundus? Mwanda wa mtu wachwa. Shwari. Have a nice life. Haki wanaume. Una vitu siyezi kula mimi. Madam hizo chipo ziko ready? Ziko. Niletea basi niende nikinusa nusa. Nansa, kuletea. Na usiwai pikia mtu ugali ya leather tena. Ugali ni ngumu na elastic inaweza shona hata kiatu. Jai. Acha nienda nikipea watoto. Sawa. Have a nice life. Kwa heri. Next time ukitaka kupika chipo unaita light skin kwako. Kwa